sana ulimi wako. Unatumiaje ulimi wako? Aliwahi kutokea pia mwanadada mmoja alichonganisha wenzake kazini mpaka wengine wakaamua kuacha kazi, mpaka wengine wakasema kama ni hivyo, wengine wakanuniana, wengine wakafanya vitu vibaya, wengine wakapigana, wengine yani wakawa na alama katika ofisi hiyo. Lakini kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kutumia ulimi vibaya, ulimi unaweza kutumiwa na mapepo vibaya, na ulimi unaweza kutumiwa na Roho Mtakatifu kwa nguvu ya hali ya juu sana. Amen. Sasa hivi Roho Mtakatifu anatumia kufundisha. Sasa ofisi ile kaharibike kaharibia kwa sababu ya ulimi wa mwanadamu. Mwisho kabisa mmoja kaja akafungua kinywa akasema, nimejua kumbe aliyekuwa anatufarakanisha ni huyu. Lakini kadada kana alama sasa. Lakini kenye kako vizuri, yani kenye uso wake uko vizuri, nywele yake ni la kuseti. Lakini anajua ulimi kama wanyoka, pepo linaweza kakamata ulimi wa mwanadamu likatumia kama ulimi wa nyoka. Sema uliyejaa fira, umejaa sumu kali. Kuja kasema, nimejua kumbe huyu ndo aliyekuwa na tu. Lakini wengine hawapo, wengine wamepigana, wengine wana meno, wengine nguvu ya ulimi. Ulimi una nguvu kubwa sana. Maandiko nasema ulimi unaweza kufananishwa na sterling ndogo, usukani mdogo wa meli ambao unabeba makontena na makontena, lakini unageuza unapotaka meli. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kiungo hiki kina nguvu kubwa mno. Yamkini kuliko mguu wako. Yamkini kuliko kichwa chako kikubwa. Yamkini kuliko cheo chako kikubwa. Yamkini kuliko tumbo lako kubwa. Yamkini kuliko chochote unachokiona tu. Ni ulimi mdogo. Kaulimi hako pia kanaweza kakatengeneza kitu kizuri mno. Haleluya. Kakatengeneza kazi nzuri sana. Kaulimia. Kakatengeneza kazi nzuri sana. Kakakutengeneza vizuri. Kakapatanisha watu. Ulimi huo kaubiri. Watu wakapona. Haleluya. Watu wakakolewa. Watu wakapona kupitia ulimi. Watu wakakolewa. Na ubiri injili, watu wanakolewa kwa ulimi huu. Haleluya. Wanaponywa. Watu wanafunguliwa. Na tamka mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu. Uokolewa, funguliwe kwa ulimi huu. Kile ulimi ukikamatana na upako wa Roho Mtakatifu, unaumba vitu vipya. Haleluya. Unaumba vitu vipya, unaumba vitu. Na ulimi huo kikamatwa na adui, ni kiungo tata. Adui kikamata ulimi, unaweza kachoma. Yaani kama moto unavyosikia mpaka zima moto inakuja. Ilianza na chanzo kidogo, paka moto kalipuka. Ulimi unaweza kalipua moto mkubwa. Ulimi unaweza katikisa inchi. Ulimi ikatamka neno kwa ulimi. Ulimi unaweza katikisa kanisa. Ulimi unaweza katikisa mtaa. Ulimi unaweza katikisa mkoa. Ulimi unaweza katikisa Afrika. Ulimi unaweza katikisa dunia. Na kwa ulimi unaweza kaponya dunia. Haleluya. Kwa ulimi unaweza kaponya dunia. Unaweza kubariki dunia, ukapatanisha watu. Ukabariki watu, ukainua watu. Ulimi. Haleluya. Na kufundisha kutumia ulimi, nguvu ya ulimi na kutumia ulimi vizuri. Zuia ulimi wako usinene mabaya. Haleluya. Akasema Mathayo 5:37. Mathayo sura 5:37. Akasema hivi, basi maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Sikiliza, Mungu anavyokuguide, anavyokulinda, anavyokusaidia. Wewe uliyeokoka, wewe uliye na imani, wewe uliye na dini yako, wewe na dhabihu yako safi. Kwa hiyo kukamilika kwako utakapojua namna kuweka hatamu kwenye ulimi wako. Namna kuweza kutunza ule ulimi wako, uliye baraka na uliye hatari sana. Ni kiungo kizuri na kiungo cha hatari sana. Kwa kasema, basi maneno yenu yawe ndio ndio, sio sio, yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Kwa hiyo adui anaweza akakupa upako katika kinywa kusema vibaya. Adui anaweza akakamatana na ulimi akakupa upako kwenye ulimi wako
kama nyoka na vyotema sumu. Na wale ni unozo katumika vibaya. Na vile vile roho mtakatifu anaweza katumia kinywa ukafanya vitu vikubwa vikipekee. Ili uwe salama umeambiwa hebu maneno yako yasiwe mengi. Hebu yapime yasiyo sio sema sio. Yaliyo ndio sema ndio. Hapana sio. Ndio. Kwa hiyo tumia ndio, tumia sio. Hasa unafundishwa hivi ili uwe salama. Ili ulimi huo tumie uwe salama. Nilikutana mtu mmoja inchi ya mbali sana. Kaniambia mtumishi wa Mungu niombee. Ulimi huu umenifarakanisha na watu muhimu. Umenifarakanisha na watu muhimu. Alafu siku moja nikatamka neno moja ofisini, nikafukuzwa kazi na sasa sina kazi. Nikafukuzwa kazi sasa sina kazi. Niombee mtumishi wa Mungu, niombee. Niombee. Nipate kibali kipya, niombee. Kilicho mdhuru, kilicho mlipua ni nini? Ulimi. Huyo mtu ana ulimi mbaya. Kisikiana maneno mabaya, ulimi. Kisikiana maneno mabaya, ulimi. Huyo mtu mtonganishi, ulimi. Huyo mtu anafarakanisha, ulimi. Na ukijua kutunza ulimi wako, roho wa Mungu anakamatana ulimi wako, unaanza kuongea hekima ya Mungu. Watu wanataka wakusikilize. Unapoongea tu unasema huyu mtu akiongea napenda sana mafundisho yake. Napenda sana mafundisho ya Bishop Ngoingoi. Unapenda mafundisho kwa sababu ulimi wako umekamatana pako Roho Mtakatifu. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kusimama, kaanza kutukana. Kwa ulimi wakaanza kutukana. Lakini utafurahia ulimi kwa sababu umekamatana nguvu ya Roho Mtakatifu. Umekamatana na hekima ya Mungu. Kwa hiyo neno ambalo liko moyoni linatoka kwenye kinywa kizuri. Linatoka kwenye ulimi mzuri. Kwa hiyo ni neno ambalo linatoka kwenye chemichemi ya baraka. Kwenye chemichemi iliyobarikiwa, kwenye chemichemi iliyoponywa, kwenye chemichemi ya baraka. Haleluya. Ndio maana tunasema ukiwa una dini safi, ukiwa na dhehebu nzuri, una imani nzuri, lakini kama huzuii ulimi wako, umeshindwa control ulimi wako, ile dini bado haijakufaa. Haifai. Italeta manufaa watu watakapojifunza kupitia ulimi, maneno yanayotoka kwenye ulimi wako. Sema hakika huyu ni mcha Mungu. Haleluya. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Alafu kwa ulimi huo, Mungu anapenda kwa ulimi huo asaidie watu kupitia ulimi. Kuna wengine wana fedha, kuna wengine wana vitu vingi, wana shida na chochote ambacho unaweza kadhani, lakini wanahitaji na maneno ya neema, maneno matamu. Wanahitaji neno lenye afya, neno lenye nguvu, neno lenye uzuri, neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha mtu, kwenye ulimi wa mtu ambaye analitamka zuri. Anasema Efeso 4:29 anasema hivi: neno lolote lilo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Liwape neema wanaosikia. Liwape neema wanaosikia. Kwa hiyo neno, kuna neno, kuna watu wanahitaji neno. Yaani binadamu wote wanaoona duniani wanapotembea na pishana, wana uhitaji wa kusikia neno lililojaa neema. Maneno aliyekolea munyu. Haleluya. Wanahitaji neno la neema, neno lililojaa neema, neema, neno lililoshikamana na neema. Yaani neno ambalo lina nguvu, neno linaponyaji, anapolisikia anajisikia kujengwa. Anapolisikia likitoka kwenye kinywa chako anajisikia kujengwa, anajisikia kuponywa, anajisikia kutiwa moyo. Hata kama ni mgonjwa anajisikia kuna uwezekano wa kuishi. Hata kama ana hela anajisikia kuna uwezekano kupata hela. Hata kama daktari alimwambia ugonjwa ulionao ni hatari, si kama mwaka utapita, lakini akikutana na neno hili linalotoka kwako na kwa mtumishi wa Mungu kwamba usiogope, kwa Mungu yote inawezekana. Amesema kila siku neno usiogope. Hivi usiogope. Yupo Mungu awezaye. Yupo Mungu anaweza kukuponya. Yupo Mungu anaweza kufungua. Kwa hiyo neno hili alinisikia kwa daktari. Ugonjwa huu ni wa mauti. Ugonjwa huu ni wa hatari. Lakini akaambiwa Mungu anaweza kusaidia. Aliambiwa hutaweza kuzaa, hutaweza kupata mke, hutaweza kupata kazi, hutaweza
kupata afya njema, hutaweza kujenga, hutaweza kuwa na gari, hutaweza kuwa na kazi, hutaweza kusoma. Lakini akakutana na neno la Mungu likasema, usiogope, nitakusaidia. Usiogope, nitakusaidia. Uko kwenye changamoto kali kubwa, lakini Mungu saidia watu kupitia neno lililojaa neema. Inapotoka kwenye ulimi, kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, kinywa chenye upako, kinywa chenye nguvu. Ulikuwa mgonjwa, lakini neno hili linaanza kuwa ponyaji. Ukiambiwa usiogope, Mungu atakuponya, na neno hili likageuka kuwa dawa. Amen. Haleluya. Usiogope, Mungu atakupigania katika vita vyako, ukawa na nguvu na ushindi ukapatikana katika vita. Haleluya. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja, Yohashafati, akamwambia, waambie hivi, Israeli wasiogope, Mungu aliye pamoja nao ni mkuu kuliko wingi wa majeshi. Nakumbuka siku moja pia Elisha anamwambia mtumishi wake Gehazi, majeshi ya Mungu aliyo pamoja na sisi ni mengi. Mungu, hebu fungua mtumishi wako yaweze kuona. Kwa hiyo kuna neno ambalo linaweza kutoka kwenye kinywa chenye neema kikamsaidia muhitaji. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji uhitaji wa neno lililojaa neema. Kuna wengi wahitaji fedha yao, kuna wengi wahitaji sura yao, hawahitaji jina la cheo chako, wanahitaji wapate neno lililojaa neema, lijenge mioyo yao, lijenge maisha yao, liwatie moyo, liwahuishe, lione kuna uwezekano wa kuendelea, kuna uwezekano wa kufanikiwa, kuna uwezekano wa kutoka hapa nilipo, kuna uwezekano wa ushindi, kuna uwezekano wa kushinda, kuna uwezekano wa kusoma, kuna uwezekano wa kufanikiwa hiki na hiki. Haleluya. Lakini ulimi huo anaweza kautumia mtu mbaya, na mtu akasikia neno hilo hilo na mtu akafa. Mtu akafa. Unaweza kutamka neno baya, neno la kuvunja moyo. Unaweza kutamka neno ambalo mtu akilisikia aliyekuwa shidani, aliyekuwa kwenye tabu, akilisikia anaishiwa nguvu, analala chini, unadhani amejipumzisha ainuke. Lile neno limefyakelea mbaya. Neno ni sumu. Neno baya likitoka kwenye kinywa chako ni sumu. Kwa hiyo limi wako jisweze kutamka neno lililo na neema. Neno lililo na neema. Uwe mwanadamu unayeweza kutamka neno lililo na neema. Uwe mwanadamu unayeweza kutamka neno la kujenga wengine. Uwe mwanadamu unayeweza kutamka neno la kutia moyo wengine. La kuwatangazia uwezekano upo. Kwa Mungu wao aliyewaumba. Kwa Mungu mwenye uwezo wote. Kama mwanadamu unaweza kafeli, unaweza kashindwa, utaalamu wako kashindwa, maarifa yako yakashindwa, fedha yako ikashindwa, usimwambie sasa basi. Wewe andika tu hapo umeumia. Bana, nataka nikuambie wewe mwanadamu, sikiliza. Neno la Mungu linasema kuna neno lenye neema, lenye nguvu, linaweza kukusaidia, linaweza kukuisha. Tunaposema neema maana yake nini? Neema ni uwezesho wa Kimungu ambao unaweza ukakuhuisha kwenye hali yoyote. Huo ni kuwa umeishiwa kabisa. Kwa neema ya Mungu unaweza kuhuishwa, kainuka kwa utajiri mkubwa. Huo ni kuwa ni mgonjwa umeambiwa sasa basi. Lakini kwa neema ya Mungu unaweza kuhuishwa. Amina. Ulikuwa umekabiliwa na maadui ya kutisha, lakini kwa neema ya Mungu unaweza kupigana vita ukashinda. Amina. Unaweza kukabiliana na hali ngumu. Chakula huna, lakini kwa neema ya Mungu unaweza kushibishwa chakula. Amina. Tena nasema naweza kaandaa meza machoni pa watesi wako. Haleluya. Hiyo ndio neema ya Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie unahitaji upate neno la neema. Unahitaji upate neno la neema. Alafu pia hata kama umetenda dhambi sana, unajiona na jukumu, uone kabisa yeyote ambaye anakutazama kwa jicho la kukona ni mtu mwema, lakini kwa neema ya Mungu, by grace of God, haleluya, unaweza kupata neema ya kusamehewa dhambi zako, unaweza kupata neema ya kuishi maisha mapya, na ukapata kibali kwa wanadamu wenzako, kibali mbele za Mungu, na kibali mema yakaanza kukujia. Haleluya. Mema yakaanza kukujia. Kwa neema ya Mungu kila kilicho kizuri kilicho kupiga mkono kinaweza kukujia. Kinaweza kukujia. Kwa neema ya Mungu mema yanakujia. Kwa neema ya Mungu kila ambacho ulifarakanishwa nacho na kikujie. Mema yanakujia. Watu waliofarakanishwa nao kwa living wakujie. Upatanisho na watu waliofarakanishwa.
yanatenganishwa kwa ulimi wangu na kwa ulimi wa watu wengine. Na kwa neno hili linalotoka kwenye ulimi wa upako mtumishi wa Mungu, ninatamka Mungu akufungue katika kila neno baya lililotamkiwa, kila neno baya lililojitamkia. Natamka kwa upako na mamlaka katika jina la Yesu, kwa neema aliyenipaka Mungu, kwa neema aliyemimina juu yangu nikiwa mtumishi wake, ninatamka neno lenye neema kwako, na uwe msima na upatanishwe na ndugu zako, na upatanishwe na kazi zako, na upatanishwe na ardhi yako, na upatanishwe kila unachokifanya kikupe faida.